Lekea Tana River, vijana wa kaunti ya Tana River wametakiwa kushirikiana na kuwa wabunifu katika kujichumia riziki na kupambana na ugumu wa maisha. Kulingana na seneta wa kaunti ya Tana River, Danson Mungatana, vijana wanapaswa kuwa mstari wa mbele kufahamu haki zao ili kujisaidia kimaisha, pamoja na kuwa wabunifu kwa kuunda vikundi ili kunufaika na fedha za hazina ya vijana kwa minajili ya kujiendeleza kimaisha. Kwa upande wake, mwakilishi wa ofisi ya baraza la mawaziri Rehema Hassan amewataka vijana wenye elimu kuwa mabalozi wa amani na wawe mstari wa mbele katika kuhamasisha vijana wenzao kuhusu umuhimu wa elimu, akisema vijana wa kaunti hiyo wana ufahamu mchache wa kikatiba. Kazi za uongozi, kazi za ukulima, kazi za innovation ziko mikononi mwao. Na sisi kama viongozi ni kuomba wao waendelee kufuatana na miongozo yao ya ndoto zao, na serikali ya county, serikali ya national, sisi tunataka kusaidia vijana. Ila mimi nitawasi, musikae kwenye giza kila siku. Unajua maswala yote ya vijana, wakina mama na hata wanaoishi na ulemavu, the minority, yote yako kwenye katiba. Lakini sisi tuko wavivu ya kufuatilia hayo mambo. Hatujui haki zetu sisi.